DJ I love you. Simdanganye sasa. Simharibie maisha wao, mwache. DJ. Jamani, jioni hapa nataka maswali ya kizungu mwanjae. Akija ukaa shauri jioni hapa maswali ni ya kizungu. Hamna mtu wa kutranslate hapa. Kila mtu andike swali lake. Pita shauri akija ukaa jioni hapa. Kila mtu swali lake la kizungu. Akuja hapa Na ukianza tunakatisha. Saa 5 usiku hapa shehe. 5 usiku anakuja shauri. Swali ndio uliandae saa hizi uanze kulipractice. Ukianza kwenye interview tuko live ukaanza you know nakata. Nataka swali lilonyooka. Ukianza kizungu chako cha kigumizi kile cha tumekata. Hatuwezi kumchosha sisi striker wetu na maswali ambayo hajanyooka. Anyway, andika uwe nalo. Kama swali lako hili na hili na hili safi. Ndio mtamuitafute wenyewe huko. Mbona mmefanya kama ngazi yani? Au sheria za nchi tu. Kwa toa ligi kuu Tanzania bara ndio hivyo tena. Lakini standard ya Yanga ilipofika, si itakuwa tucheze Champions League ndio level hizo. Lakini ndio yani Yanga siku moja Yanga inafanya mkutano wake. Unaona standard ya mpira wa nchi ilipokuepo. Standard imekenyoka, maandalizi safi, kila kitu kinakwenda smooth. Alafu saa 8 mchana unasikia timu nyingine, sasa ligi moja na Yanga wamekaa huko kwanza wamefukuza nyoka afu wanafanya mkutano. Yaba lazima washe moto kwa nyoka wasogee kwenye vichaka. Sawa? Ete vitu. No mic hapa. No mic la 3 tu. Uchumi mgumu. I love you when you touch Asante sana Idrisa, na habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Poleni kwa majukumu ambayo mnaendelea kuyatekeleza katika maeneo mbalimbali. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwapa
wa Tanzania habari sahihi. Niwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya siku ya jana kwa kushirikiana na klabu yetu ya Yanga kwenye coverage ya mkutano wetu mkuu wa mwaka kwa mwaka huu wa 2026 ambao kimsingi ulibeba pia na ajenda ya uchaguzi mkuu. Mmefanya coverage nzuri, coverage sahihi, na naamini wanayanga wale ambao kikatiba hawakushiriki mkutano mkuu walipata taarifa sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hilo nawashukuruni na nawapongeza sana. Na nitumie pia fursa hii kuwapongeza viongozi wangu wote ambao wameshinda kwenye uchaguzi wa jana, kuanzia nafasi ya uraisi, makamu raisi na wajumbe wa kamati tendaji. Ni nukuu tu kwa uchache kauli ambayo aliitoa rais wa klabu yetu baada ya uchaguzi kwamba sasa uchaguzi umemalizika, makundi yote ya WhatsApp, timu Kamwe, timu nani, tunayafuta yote. Sasa tunakuwa na timu Yanga peke yake, kwa sababu kuanzia sasa hivi tuliowachagua, tuliowaamini kwa miaka minne inayofuata, jukumu lao ni kutuongoza katika mafanikio ambayo tumeyapata katika miaka minne iliyopita, lakini pia tupate mengine ambayo hatukuyapata katika miaka minne iliyomalizika. Kwa hiyo wao viongozi wetu wanatutegemea sisi wanachama na mashabiki kwenye kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo niwapongeze sana, na naamini wanayanga watakuwa wanawapongeza pia sehemu mbalimbali. Tunasema sasa kinayosimama ni Yanga, na kama Yanga inasimama kwenda mbele, shughuli ambayo iko mbele hapa ni wiki ya wananchi. Tuna tamasha hapa la wiki ya wananchi ambalo itafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, na tayari tulishatangaza fikiri wiki iliyopita viingilio kwa maana ya bei za ticket zile, na niwapongeze sana wanayanga, ticket zinakwenda vizuri. Kwa mfano tulikuwa na ticket za Royal, imetulazimu tuongeze space kwa sababu zimenunuliwa sana, na hizi Royal ni package ya shilingi 300,000. Zaidi ya ticket 300 zimenunuliwa, maana yake wanayanga wamehamasika kwelikweli. Na ticket pia za VIP kwa maana ya shilingi 100,000, na hata ticket za mzunguko shilingi 20,000. Ticket zinauzwa hapa makao makuu ya club, lakini mitaani huko tuna miamvuli mbalimbali ambayo ina logo za wiki ya wananchi. Kikuta mwamvuli sehemu yote Dar es Salaam, simama nunua tiketi yako. Lakini pia unaweza kununua tiketi kwa njia ya mitandao ya simu. Chukua kadi yako ya N-card, fuata taratibu za jinsi ya kununua tiketi, unanunua tiketi yako bila usumbufu wowote. Narudia kulisema hili jambo kwa sababu ni muhimu. Jamani, uwanja wa Uhuru unachukua watu wachache. Makadirio ya juu kabisa ni watu 20,000, makadirio ya juu kabisa. Sasa watu 20,000 kwa tamasha ambao tumezoea kulifanya watu 60,000 wanahudhuria, maana yake zaidi ya watu 40,000 hawatapata nafasi ya kuingia uwanjani. Kwa kama una tamaduni ya kutegea kununua ticket siku ya mwisho, maana yake kwa msimu huu unaweza pita Shalulile ukaishia kumuonea tu Instagram. Kwa hiyo ni vyema ukawahi ticket mapema hivi ninavyozungumza na nyie, ili uwe katika nafasi ya watu 20,000 ambao watapata nafasi na bahati ya kuja kuitazama tamasha la wiki ya wananchi. Tamasha hili si kwa sababu yetu viongozi peke yetu, ni kwa sababu ya wanayanga wote. Na ili kulifanya liwe bora, kulifanya lizidi kuwa na mvuto, kulifanya lizidi kuwa tamasha ambalo linapendwa na watu wengi, sisi Club Young Africans kimbilio letu limekuwa ni wadhamini wa klabu yetu. Wadhamini wa klabu yetu wa kwanza tumekuwa tukiwakimbilia kuhakikisha wanatupa sapoti kubwa kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Na ukizungumza wadhamini wa klabu yetu, bila shaka yoyote unamzungumzia mdhamini mkuu wa klabu hii, kampuni ya SportPesa.
kampuni ambayo nadiri kusema ni kampuni bingwa, kwa sababu haina mbambamba kama ambavyo Yanga inafanya vitu vyake, na SportPesa imenyooka hivyo hivyo kwenye mambo yake. Sasa hawa ni wadhamini wakuu ambao kwa mwaka huu wametuambia yako mambo mengi mazuri ambayo tumewaandalia wana Yanga ili washiriki na sisi kwenye tamasha hili kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kutoka mwanzo mpaka mwisho ambako ndio kilele chake siku ya tarehe 9. Kabla sijawakaribisha wenzetu wa SportPesa kutuelezea hayo mazuri ambayo wametuandalia, naomba niwapitishe kwenye ratiba ya wiki nzima ambayo tuko nayo. Alafu baadaye mje kusikia kwanza SportPesa nini wamekiandaa kwa wiki hii tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Lakini leo siko na SportPesa peke yao, tunao wadhamini wengi ambao wameamua kushirikiana na mdhamini wetu mkuu kuhakikisha na wao wanaweka nguvu tamasha la wiki ya wananchi linakuwa tamasha kubwa. Tamasha ambalo halina sehemu yoyote ambako utadoubt quality yake. Kesho siku ya Jumanne, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ndio uzinduzi wa tamasha lenyewe. Kesho ndio uzinduzi wa tamasha la wiki ya wananchi. Na kumekuwa na hiyo kidogo niweke sawa. Kile siku ya tarehe 9 ile inaitwa Yanga Day, ile kilele. Alafu hii wiki hii ndio inakuwa wiki ya wananchi. Imeanza leo tunapofanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea siku ya Jumapili. Hii ndio wiki yetu wananchi. Ila kile kilele tunakiita Yanga Day. Hizo ni sababu za kibiashara ambazo uongozi ulishauriwa na wakazipokea. Kwa hiyo kilele chenyewe kinaitwa Yanga Day. Alafu hii wiki inakuwa ni wiki ya wananchi. Sasa kesho tunakwenda kuzindua wiki yetu ya wananchi tukielekea kilele cha Yanga Day. Kesho tutakuwa Ushirombo. Awali tulitangaza uzinduzi ungefanyikia Katoro, Geita, lakini kwa sababu mbalimbali zikiwemo wenzetu wenye haki za matangazo kwa maana ya Azam TV, ikiwemo pia tukio ambalo linafanyika la kushiriki uzinduzi wa uwanja wa Bukombe Stadium pale Ushirombo, tukaangalia distance ya kutoka Katoro kuja hapa Ushirombo, watu wakafanya uzinduzi kule asubuhi, alafu tena waingie kwenye magari mchaka tena kuja Ushirombo, na unajua timu pia itakwenda kule. Kwa hiyo ile excitement ya watu inaweza ikapungua sehemu moja, watu wakaenda sehemu moja. Kwa hiyo tukashauriwa tuyachukue matukio yote mawili tuyafanye sehemu moja. Kwa hiyo tukaongea na wenzetu wa Katoro na tumekubaliana wao wanaanza maandalizi kesho asubuhi, wanakuja Ushirombo. Ni mwendo kama walisali moja tu pale kwa mabasi, kwa magari wanakuja pale tushiriki nao pamoja. Kwa hiyo kesho wiki ya wananchi inakwenda kuzinduliwa Ushirombo. Wiki hii inakwenda sambamba na Yanga kushiriki pia uzinduzi wa uwanja wa Bukombe ambao uko pale pale Ushirombo. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa na hafla shamra pale za kuzindua wiki ya wananchi, alafu mchana kuanzia saa 7 tutadumbukia ndani kushiriki na sisi wananchi kwenye uzinduzi wa uwanja wetu wa Bukombe. Sasa kesho wakati uwanja unazinduliwa na wiki inazinduliwa, kikosi cha Young Africans na chenyewe kitasafiri kutoka Dar es Salaam kesho asubuhi majira ya saa 4 kutoka hapa Dar es Salaam, kitaelekea pia chenyewe Ushirombo. Tumealikwa pale kwenye sherehe hizi za uzinduzi wa uwanja, sio kwa ajili ya kucheza mechi. Sisi kama Yanga tuliomba kama pangekuwa pana uwezo wa kuchezwa mechi pale tucheze ili wana Yanga wakanda ya Ziwa wa enjoy. Lakini kwa bahati mbaya sio Geita, sio Pamba, sio Kagera aliyekuwa na ujasiri wa kukubali hayo maombi. Kila mtu alisema mimi kwenye pre-season, mimi naandaa timu bado, kwa hiyo tumekosa timu ya kucheza nayo. Tukaona isiwe tabu. Mwalimu akasema nitaandaa pale session ya mazoezi ambayo kila atakayehudhuria ataenjoy kuitazama timu yake. Kwa hiyo timu itaondoka kesho saa 4 hapa Dar es Salaam na itashukia Kahama. Hivi ninavyozungumza na nyie wana Yanga wa Kahama, maandalizi ni makubwa ya kuipokea timu. Hawa watu wamepata bahati kwa sababu timu ikifika Kahama kesho ndio watu wa kwanza watakao washuhudia wachezaji wa Young Africans wakiwa wanakatiza mbele ya mboni zao. Kwa wakazi wa Kahama kesho timu inashuka pale. Tukishuka pale kuna shamra za mapokezi,
alafu tunaanza safari ya kuitafuta Ushirombo. Tutaondoka pamoja pale na mashabiki wetu na wanachama wetu kuelekea Ushirombo. Tukifika Ushirombo, timu itakwenda kupumzika kidogo, alafu sisi tutaingia mtaani wazee wa kazi kwenda kuifungua sasa hiyo wiki ya wananchi na sherehe zake. Mpaka sasa hivi kwa hesabu za haraka na kusikitikia sana na waandishi wote ambao hamjasafiri kwenda Ushirombo, kwa hesabu za haraka kuna ng'ombe kama 80 hivi. Tutakula sana nyama pale kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Kuna wakati niona mmesafiri, sio mmeenda wapi, sio mlilishwa nini. Tutakula nyama sana kesho pale tukiwa tunakwenda kuizindua wiki ya wananchi. Lakini pia tutakuwa na shughuli mbalimbali. Nimeambiwa kuna orodha ya wasanii wako pale wanaletwa. Nimeambiwa kuna matawi ambayo tutayazindua pale Ushirombo. Kuna shughuli nyingi zitafanyika pale kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Alafu mchana saa 7 sasa tutadumbukia ndani kwenye uwanja wa Bukombe tupate nafasi ya kuiona timu yetu ikifanya mazoezi ya wazi. Kwa pamoja tuenjoy timu yetu na tuangalie vyuma tulivyovisajili vinafananaje kwenye mazoezi. Baada ya hapo timu itaondoka kurudi Kahama, itarudi Dar es Salaam. Maana yake Yanga haitalala Ushirombo, inaondoka asubuhi, jioni inshallah timu imesharejea hapa kwa ajili ya maandalizi mengine ya mchezo huo wa Yanga Day. Jumatano tutaanza hamasa sasa mtaani za kuuza ticket Jumatano. Na safari hii SportPesa hapa atakuja kuzungumza mwenyewe kwenye hamasa yako mambo mazuri ambayo ametuandalia mtaani tukiwa tunapita kwenye hamasa ya kuuza ticket, lakini pia kuwa karibu na matawi na wanachama wetu. Alhamis itakuwa ni siku ya kitaifa ya wanayanga wote kushiriki zoezi la kuchangia damu. Alhamis itakuwa ni siku ya kitaifa ya wanayanga wote kushiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Kwa hapa Dar es Salaam tutafanya zoezi hili hapa makao makuu ya club, lakini pia hospitali za Aga Khan na zenyewe pia tutafanya wanayanga wanaruhusiwa kwenda hapo kwenda kuchangia damu. Lakini kwa hapa makao makuu tutafanya hapa Jangwani, ndio itakuwa watu wa Dar es Salaam na kuja hapa kuchangia damu. Lakini pia mikoa mingine siku hii ambayo nimesema ya Alhamis, waratibu wote wa mikoa tumewaelekeza kwamba waandae maeneo ambayo wanayanga watakuja kushiriki zoezi la kuchangia damu. Kuchangia damu ndugu zangu ni cha kwanza ni ibada. Yaani cha kwanza kabisa ni zoezi la ibada. Unachangia damu ili ukaokoe maisha ya Mtanzania mwingine. Unajua unaweza ukawa huko leo hamna ndugu yako anaumwa, si ndio hamna jamaa yako ni mgonjwa. Yaani wewe haujioni kama una mahitaji ya damu, haujioni. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zanguni, mahitaji ya damu kwenye mahospitali ni makubwa sana. Na siku yatakapokukuta ndiyo nafsi yako itakusuta kwa nini hukuwahi kushiriki hata siku moja kwenye kuchangia damu. Kwanza ni ibada, lakini la pili ni afya kwako wewe, unapima damu yako. Kwa watu wengine wanaweza kuwa mtu mwembamba, lakini kila damu inampelekesha. Kwa hiyo unapata pale vipimo, unapima damu yako vizuri na wewe unachangia damu yako kwa mtazamo. Uzuri msiogope. Pale hawapimi. Sije mtu akaja hapo unachangia damu, majibu yanabaki nayo wenyewe madokta. Sawa Kaina. Kwa hiyo sio na wasiwasi, wewe njoo tuchangie damu pamoja. Na waandishi sijawahi kuwaona mkitoa damu. Nyinyi mnapeleka wapi damu? Toka tumeanza kufanya mazoezi ya kuchangia damu, waandishi hata mmoja tumeona kumpiga picha anachangia damu. Mna shida gani wazee? Amri. Jamani, mwaka huu waandishi shirikini pia kuchangia damu. Sisi Yanga tutafanya hapa siku ya Alhamis. Tunaomba mje na mshiriki pia kwenye zoezi la kuchangia damu. Watakuja wadhamini wetu wengine hapa kutuelezea namna gani na wao wanashiriki na kuongeza thamani kwenye tukio hilo. Siku hiyo ya Alhamisi pia tutakuwa na zoezi la kutangaza sasa wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi kwa maana ya Yanga Day. Tutawatangazia orodha ya wasanii ambao wataperform. Ziko timu zinaandaa matamasha, zinaanza kutangaza wasanii, mashabiki wamewachoka wasanii kila siku hao kauka nikuvae.
Sisi tumefanya research vizuri, tunataka tulete wasanii ambao wanayanga watakao kwenda uwanja wa Uhuru wa enjoy. Kwa mfano tuko kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa sasa hivi, ya mwisho na Mamba 24 Dudu Baya. Kuwepo pia pamoja kuanzia Jumatano tutakuwa tuna gari la SportPesa. Kwa wale ambao walikuja siku ya parade mtakuwa mnalifahamu. Gari la SportPesa litakuwepo tunapozunguka kwenye matawi, tutakuwa na burudani pale, kutakuwa kuna DJs. Tutatumia screen yetu kuonyesha video ambayo tulizindua jana, ambayo ina moments kadhaa za msimu uliopita, magoli yaliyopigwa, kujikumbusha tu kidogo kuhusu msimu wetu wa ubingwa. Lakini pia gari la SportPesa litakuwa na wadada ambao watazunguka nao kusaidia kwenye usajili, lakini pia kwenye kuhamasisha wananchi kukata tiketi. Kama alivyosema, uwanja ni mdogo na nafasi ni chache. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwahi ili usikose burudani iliyoandaliwa. Kwenye siku ya Alhamisi tutakuwepo pia hapa Jangwani. Kwenye siku ya kuchangia damu tutakuwepo. Tutaleta gari letu, lakini pia tutakuwa tuna banda la SportPesa pale. Zawadi zitaendelea kumwagika kama kawaida na burudani pia itakuwepo. Tukiwa tunaendelea kujiandaa kwenye kilele cha SportPesa wiki ya mwananchi, ambao kwetu sisi tunaitambua kama SportPesa Yanga Day. Sisi pia tutakuwepo pale uwanjani kuanzia asubuhi na mapema. Tutakuwa tumeset up sehemu maalum na tunawakaribisha sana mashabiki wote kuja kwenye banda la SportPesa. Na hii wiki nzima ukiachana na kuwepo na nyinyi kwenye shughuli mbalimbali, pia kwa upande wa bidhaa tumeandaa promotion ambayo ni maalum kwa wananchi. Na kwenye hii promotion inamaanisha kwamba kutakuwa na bonus tunagawa kwa wateja wetu, hasa wale wanaocheza michezo ya kasino, lakini pia wale wanaoendelea kubeti kwenye michezo. Hizi bonus ni maalum kwa wananchi ambao tutakuwa tumeandaa page maalum. Una confirm tiketi yako iliyokatwa, unapata bonus. Na utaratibu utatolewa kwenye mitandao yetu rasmi ya social media, Facebook, Instagram pamoja na X. Ukiachana na bonus na hizi zawadi mbalimbali tutakazokuwa tunazigawa, sisi pia tunajiandaa, na najua wananchi wengi wanajiandaa kuangalia jezi za msimu mpya. Na hizi jezi kama mnavyojua mbele SportPesa hivyo. Kwa hiyo tutafanya utaratibu, zikishazinduliwa kutakuwa kuna baadhi ya limited edition jerseys ambazo wananchi ambao watashiriki kwenye challenge yetu watapatiwa kama zawadi kabla ya kilele cha SportPesa wiki ya mwananchi. Nisingetaka kuongea sana, ila kuwakumbusha mashabiki wote, wananchi tuko pamoja, na kama mdhamini mkuu tutaendelea kutoa support yetu, lakini pia na nyinyi muendelee kutupa support, kwa sababu jinsi mnavyozidi kucheza na SportPesa na sisi tunapata uwezo wa kuendelea kuwekeza na kuidhamini klabu yetu ya Young African Sports Club. Asanteni. Asante sana. Asante sana SportPesa kwa maneno mafupi mazuri ambayo yanaonyesha ni kwa namna gani mmejipanga kushirikiana na klabu yetu kwenye wiki hii ya wananchi. Kushoto kwangu hapa ninaye mdhamini mwingine ambaye hii ni mara yake ya pili na yeye anashiriki kwenye wiki hii ya wananchi. Shiriki mwaka jana na mwaka huu akasema lazima tena nije niongeze nguvu nishirikiane na wanayanga kulifanya tamasha la wiki ya wananchi na kuwa zuri na lenye kupendeza. Hawa si wengine ni Tanzania Commercial Bank. Tanzania Commercial Bank. TCB. Tanzania Commercial Bank TCB. Karibu sana. Wanayanga wanataka kusikia tumewaandalia nini sisi watu wa Commercial Bank.
Asante Alikamwe. Habari za mchana waandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Godbright Mlai, ni afisa uhusiano na mawasiliano ya umma kutoka Tanzania Commercial Bank. Kipekee kabisa nipende kushukuru uongozi wa Yanga kutupatia fursa hii adhimu tena kwa mara ya pili mfululizo kuwa mmoja wa wadhamini kwenye Yanga Day mwaka 2026. Mbali na huduma za kibank tunazozitoa, sisi Tanzania Commercial Bank tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za mikopo mbalimbali kwa riba shindani sokoni, lakini pia tunatoa huduma za bima kwa kushirikiana na kampuni kubwa za bima nchini Tanzania. Lakini mtandao wetu mpana wa matawi nchi nzima, tuna matawi zaidi ya 83 Tanzania bara na visiwani, lakini mtandao mpana wa mawakala zaidi ya 7,000 nchi nzima. Tanzania Commercial Bank tunajipambanua kama banki inayomuelewa Mtanzania, na tunatambua moja ya vitu ambavyo Tanzania wanapenda ni michezo. Ndio maana sisi tumekuja leo tena kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu Yanga katika kuelekea kilele cha Yanga Day. Katika ratiba ambazo msemaji Alikama amesema, sisi TCB au Tanzania Commercial Bank tutakuwa tunashirikiana nao, kwa maana kwa tutakuwa na maafisa pale ambao watawezesha Watanzania kwanza kupata huduma za kibanki, kwa maana elimu ya fedha, lakini pia tutafungulisha account pale, lakini pia tuna huduma mbalimbali za digitali. Tuna huduma za TCB Popote mobile app, tuna internet banking, lakini pia tuna huduma ya lipa namba. Kwa hivyo kusema hayo machache, nishukuru tena, lakini pia niwakaribishe Watanzania wote TCB, na tupo pamoja kushirikiana na Yanga Africans. Asante sana. Asante sana TCB, asante sana SportPesa kwa ruksa hii, na waruhusu mkaendelea majukumu mengine ya kutuandalia vitu vizuri, na niwakaribishe sasa wadhamini wengine ambao tuko nao kwenye wiki hii ya wananchi, na wao waje wazungumze kidogo. Ndugu zangu waandishi wa habari, tuna orodha ya wadhamini wa kutosha. Nataka kuonyesha kwamba klabu hii imekuwa klabu yenye mvuto, klabu ambayo inavutia wawekezaji, klabu ambayo kila mmoja anatamani kushirikiana, kila taasisi inatamani kuwa karibu na Yanga Afrika. Tumie fursa hii kuwakaribisha GSM Group na GSM Foundation. GSM Group tunaye dada yetu Nema, na GSM Foundation tunaye dada yetu Faith. Karibu sana. Sawa. GSM Group tunaye dada yetu Nema. Hawa tumekuwa nao kiwa tunakwenda kwenye matukio yetu, tunakunywa soda, tuna enjoy maji ya GSM. Ni kwa udhamini mkubwa ambao dada yetu Nema hapa amekuwa akitupa nguvu ya Yanga Afrika. Lakini GSM Foundation wamekuwa kimbilio la Watanzania sasa hivi, wamekuwa wakishiriki kwenye matukio mbalimbali kuhakikisha Tanzania inapata faraja. Tunawashukuru sana. Toka Madam Faith umeanza kazi yako pale GSM Foundation, mambo yako mazuri yanaonekana, hakuna asiyeona. Kwa hiyo tukupe fursa hii kwanza, uanze wewe kuzungumza kwenye hii wiki, ni mambo gani mazuri ambayo wanayanga wanaokusikiliza, ambao wanakuonaga unasaidia watu mbalimbali, unatoa misaada hapa na pale, wiki hii wategemee nini kutoka GSM Foundation? Yadu ni misaada, sio michango ya ndoa. Msisumbue. Asante sana Ali. Nashukuru ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, kwa majina naitwa Faith Bubu na ni mkuu wa GSM Foundation. Kama ambavyo amesema Ali, na nisirudie sana na ili tusipoteze muda. Sisi GSM Foundation tumekuwa ni washirika wakubwa sana wa Yanga Sports Club. Tumekuwa tukishirikiana nao sana katika kurudisha katika jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo tukaona hata katika maadhimisho ya wiki hii ya mwananchi tusikae pembeni, tuungane nao katika matukio mbalimbali ili kurudisha faraja kwa Watanzania. Kwa sababu kama ni burudani tayari wao kama club wanawapatia wananchi. Kwa hiyo lakini pamoja na burudani tumeona ni vizuri tukarudisha kwa jamii yetu ya Watanzania.
Kama ambavyo Ali ameorodhesha matukio mbalimbali ya wiki hii ya Mwananchi, na sisi pia GSM Foundation tutakuwa bega kwa bega na wao katika ushiriki wa matukio hayo mbalimbali. Lakini kipekee sana sisi kama GSM Foundation tutakuwepo siku ya Alhamis hapa Jangwani, tukishirikiana na wenzetu kama ambavyo Ali ametoa wito kwa Watanzania wote, wadau mbalimbali wa michezo, tujumuike kwa pamoja kutoa damu, kuchangia damu, kwa sababu kama ambavyo Ali pia amesema, mahitaji ya damu huwezi kujua lini utakuwa na uhitaji, kama sio wewe ni mmoja wapo labda wa familia yako. Na uzuri wa zoezi hili la kutoa damu kama ambavyo Ali amesema, sijui kama utaratibu umebadilika, lakini last time I remember ulikuwa ukitoa damu unapatiwa kadi, sio? Ile kadi labda kwa watu ambao hawafahamu, ukiwa na ile kadi, in case siku ndugu yako anaugua, anahitaji damu, amekwama labda yuko hospitali, anahitaji damu ya haraka, naambiwa ndugu, kaleteni damu. Nani anaweza kutoa damu? Lakini kama mmoja wenu ama wewe ukiwa na ile kadi kwamba wewe kuonyesha kwamba uliwahi kuchangia, hapo yule mgonjwa wenu, utaratibu wa hospitali wanachofanya ni kwenda tu kwenye idara ya benki ama benki ya damu kwa ajili ya kutoa damu kwa ajili ya yule ambaye tutakuwa ni mpendwa wako. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, na kwa wale ambao wana uwezo kama afya inaruhusu, nichukue nafasi hii kutoa wito, tujitokeze wengi ili tuweze kutoa damu. Lakini pamoja na hayo, kama ambavyo Ali ameorodhesha matukio, siku ya Ijumaa tutakuwa na wenzetu Yanga Sports Club pamoja na wadau mbalimbali wa michezo. Tutakuwa pale katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Tutakuwepo pale kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali, ikiwemo vifaa vya kuwezesha hospitali ile. Kama ambavyo wengi mnajua, hospitali ya Temeke ni hospitali ya rufaa. Inachukua wagonjwa mbalimbali kutoka maeneo ambayo yako karibu na Temeke, na inahudumia wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo sisi kama GSM Foundation tuliona ni vizuri, ni moja ya hospitali ambayo tunaweza tukaenda tukatoa misaada, hususan vifaa ambavyo vitaweza kusaidia katika utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa pale. Kwa hiyo, lakini pamoja na hayo tutatoa pia wasaa wa kutoa wheelchairs pamoja na vifaa vingine vingi vya matibabu. Tutatoa pia wheelchairs ambazo zitakuwa zinasaidia wheelchairs 10 kwa ajili ya kusupport utoaji wa huduma za matibabu pale hospitali. Lakini pamoja na hayo, nilikuwa na surprise kidogo ambapo tulikuwa tujawaambia. Sisi kwa kuthamini kazi ambayo mnaifanya, klabu yenu inafanya kazi nzuri sana, na mashabiki wenu ambao wamekuwa wakiwasupport kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Wakati naongea na Martha ambaye ni mmoja wa watendaji wa klabu ya Yanga, alituambia kwamba mnao mashabiki ambao kwa bahati mbaya au kutokana na changamoto mbalimbali wana ulemavu ambao na wao pia wanahitaji wheelchairs. Sasa ili kuonyesha support yetu kwenu, lakini pia kwa mashabiki wenu na wanachama wenu, tutatenga wheelchairs 10 kwa ajili ya kutoa kama msaada ama kurudisha katika jamii yenu ya wachezaji wenu ama watazamaji wenu na mashabiki wenu, ili kuongeza hamasa ya wao katika michezo, ili kushiriki pia, kwa sababu kuna wengine labda wanatamani washiriki kwenye matukio mbalimbali ya wiki ya Mwananchi, lakini labda kutokana na ukosefu wa wheelchairs hawawezi. Kwa hiyo tutatoa pia wheelchairs 10 kwa ajili ya kuwawezesha mashabiki wenu kushiriki kikamilifu katika wiki ya Mwananchi. Ama baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenzetu kutoka GSM Group, naye aendelee kuwaeleza ni namna gani sisi kama GSM tumejipanga kushiriki kikamilifu katika wiki hii ya Mwananchi. Asanteni sana. Karibu. Asante sana. Habarini za mchana ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa, majina yangu mimi ni Neema Loti, mimi ni Group Marketing Manager kutoka kampuni ya GSM Group, na ninayo furaha kuwa sehemu ya press conference hii. Kwanza kabisa niwapongeze kwa ajili ya ile annual general meeting ambayo imefanyika siku ya jana. Tulikuwepo pale na tumeshuhudia ikienda vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hongereni sana. Na sisi kama wadhamini na partners wa Yanga Sports Club
tunayo furaha kujumuika na nyinyi katika msimu huu mpya wa soka 2026-2027. Kwetu sisi tunaamini kwamba Mwananchi Wiki ni mwanzo wa historia nzuri ya msimu wa soka 2026-2027, na ndio maana basi tumejikita kikamilifu kuhakikisha kwamba hii wiki watu hawaendi kinyonge. Tunaenda kuleta vitu vizuri, tukianza kwanza na kampuni yetu. Tumeongelea foundation, mchango wao ambao wanaenda kutoa katika wiki hii ya Mwananchi, lakini pia sisi tunazo kampuni tanzu nyingi sana. Na nikizungumzia katika kampuni tanzu hizi, tunayo kampuni yetu ya beverage, GSM Beverage, ambayo inazalisha na kusambaza vinywaji mbalimbali. Kwa hiyo kwenye wiki hii kuanzia siku ya kesho tunavyoenda kulaunch kule Geita, watu wanaweza tuenda kulaunch huko Ushirombo. Yes, Ushirombo. Watu wanaweza kusema ni mkoani kule vinywaji sio itakuwaje. Tunapenda kuhakikishia kwamba vinywaji kutoka GSM vitakuwa vya kutosha. Mkononi wangu nimeshika mtoto wetu mpya, huyu ni Mango Passion, atakwepo. GSM Drinking Water itakuwepo, lakini pia Jiboost na nyingine nyingi ambazo zinapatikana ndani ya GSM Beverage zote zitakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa kwenye matukio yote kuanzia kesho, siku ya Jumatano tunavyoanza zile on ground activations mtaani mpaka siku ya kilele. Tutakuwa na vinywaji vya kutosha na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kunufaika na bidhaa zetu za vinywaji. Lakini pia kitu kingine, tunafahamu kwamba jezi zinakuja. Na sisi bwana, tunayo maduka yetu ya GSM Retail ambayo yako sehemu tofauti. Kuna moja lipo pale Plaza Kamata, lakini pia pale Posta Salamanda Tower tunalo lingine Mlimani City na lile lingine la Msasani. Hizi jezi zitapatikana kwenye hayo maduka yetu. Kwa hiyo kila mwananchi akae mkao wa kula. Mwaka huu tumejiandaa kikamilifu na tunajivunia kuwa sehemu ya historia katika msimu huu wa soka 2026-2027. Asante sana. Asante sana Neema. Niwashukuru pia kwa ushiriki wenu siku ya leo. Asante sana. Asante sana Neema kutoka GSM Group na Madam Faith kutoka GSM Foundation. Tunao wadhamini wetu wengine hapa ambao na wao ningetamani wapate muda kidogo kuweza kuzungumza. Benki ya CRDB, karibu sana kiongozi. Niambie, tuna wadhamini wetu wengi ambao tutashirikiana nao. Na ndo sifa ya taasisi ikiwa imetulia, imenyooka. Yaani taasisi kama hizi haziwezi kushirikiana na taasisi ambazo huwezi kuelewa uongozi wake umekaaje. Zote zinakuja kwenye taasisi zilizonyooka. Unamjua rais wa timu, makamu wa rais, unawajua wajumbe. Taasisi ikiwa ina kona hivi huwezi kupata wadhamini walionyooka. Utapata, lakini mdhamini aliyenyooka kama CRDB Bank huwezi kumpata. Tampata mdhamini mwingine, lakini watu walionyooka wanapenda taasisi zilizonyooka za kushirikiana nazo. Sio kiongozi mmoja uko Vichakani unafanya mkutano, kiongozi mwingine yupo Instagram, alafu utegemee wadhamini waje. Never. Karibu wenzetu wa CRDB Bank, mtueleze wiki hii tumezoea kuwa na nyie kwenye kila matukio ya klabu yetu. Tumekuwa na nyie kwenye annual general meeting, tumekuwa na nyie kwenye wiki ya wananchi, tumekuwa na nyie kwenye matukio mengi kweli kweli CRDB Bank. Na nyie si tunasema kama Yanga, nyie ni benki ya mabingwa kwa sababu ya rangi. Rangi. Ni wenzetu benki ya kibingwa, benki ya kichampioni. Kwa hiyo tuwakaribishe tusikie nao wiki hii wametuandalia vitu gani vizuri. Karibu sana kiongozi. Jamani, habari za mchana. Najua mmeshachoka, labda umeenda, lakini tuvumiliane tu kidogo. Jina langu naitwa Muhumuliza Buberwa. Mimi ni meneja wa kanda ya Dar es Salaam, benki ya CRDB. Inasimamia uendeshaji na usimamizi wa matawi yaliyoko ndani ya kanda yetu ya Dar es Salaam. Lakini niko hapa pia kumwakilisha mkurugenzi wa mwenye dhamana ya usimamizi wa matawi nchi nzima, Bonaventure Paul, ambaye ameniomba
niweze pia kumwakilisha katika press conference hii. Kwa hiyo mimi nianze kwanza kwa kuwapongezeni wote, kuwapongeza klabu yetu ya Young Africans, kupongeza uongozi, kupongeza mashabiki na wanachama wote, lakini pia nipende kuwapongeza sana kwa mkutano mkuu ambao jana umefanyika kwa weledi mkubwa sana, na kwa namna hiyo kwa niaba ya management ya benki ya CRDB nipende pia kutambua na kuwapongeza sana viongozi wote waliochaguliwa jana, na hususan president kaka yangu Engineer Health Said kwa kuaminiwa tena kwa kipindi cha miaka 4, lakini pia ndugu yangu Arafat Haji kwa kuaminiwa pia tena kwa kipindi kingine cha miaka 4 kuongoza klabu hii kubwa hapa barani Afrika. Lakini pia yamezungumzwa mengi sana juu ya udhamini. Na nashukuru sana ndugu yangu Ali amejaribu kuelezea kinagaubaga juu ya ushiriki wa benki ya CRDB katika matukio ya klabu hii kubwa hapa barani Afrika, klabu ya Young Africans. Benki yetu kama ambavyo tunajinasa, sisi ni benki inayomsikiliza mteja, lakini mnafahamu ile kauli mbiu yetu inayosema ulipo tupo. Sisi tunaamini kila Yanga alipo, shehe na benki ya CRDB ipo. Ndio maana katika matukio mengi ambayo unayaona ya kimichezo na hasa ya klabu hii kubwa, benki ya CRDB utatuona pia tukiwepo, tukishiriki kwa hali, kwa nguvu na kwa kuhakikisha kwamba pia tunaweza kuattend. Kama ambavyo pia jana mmeweza kuona tukiwepo katika mkutano mkuu na maeneo mengine, pamoja na wiki nyingine za mwananchi ambazo zinatokea kwa miaka yote ambayo imepita. Sasa sisi pia kwa mwaka huu tunaingia kama sehemu ya wadhamini, na mnajua benki ya CRDB hatuna jambo dogo, tukisema tunadhamini kweli. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na wananchi mahali popote ambapo watakuwa wakifanya activations, na sisi tutakuwepo kuhakikisha tunawahudumia wananchi. Sasa tunawahudumia wananchi kwa namna gani? Mbali na mambo ya udhamini, Ali hapa amezungumza vizuri kwamba klabu ikiwa kubwa, taasisi ikiwa kubwa inavutia wadhamini, lakini pia sisi kama wananchi tunao wajibu wa kuhakikisha tunaisaidia klabu yetu. Tutaisaidia kinamna gani? Kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa wanachama halali ambao wanatambulika. Utatambulika kwa namna gani? Kuhakikisha kwamba unamiliki kadi yako ya wanachama, sio kumiliki tu, unachangia michango yako ya kila mwezi au kila mwaka. Sasa benki ya CRDB tupo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja na klabu hii kubwa nchini, kuhakikisha kwamba tunafanya registration, tunafanya usajili wa wanachama. Kwa hiyo popote pale ambapo activations na shughuli mbalimbali zitakuwa zikiendelea katika wiki hii nzima, tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba mwananchi haupati changamoto ya kujisajili kuwa mwanachama halali na kutambulika kwamba wewe pia ni mmoja wa wanachama wa klabu ya Yanga. Tutafanyaje? Nimebeba hapa kadi, mfano wa kadi ambazo tutakuwa tukizitoa pale. Na sisi tumesema hataki tukuhangaishe kuchagua rangi. Rangi chagua mwenyewe, unataka hii au unataka hii, wewe tu. Sisi tutakuwa pale kuhakikisha kwamba tunakupatia kadi yako ya wanachama, tunakusajili na unatambulika. Lakini sasa hii kadi pekee haitoshi. Hii kadi nyuma yake kuna account number ya benki. Kama ambavyo wale watu ambao unaenda unafungua account ya benki, unaweza ukaenda ukatoa pesa kwenye ATM kwa kadi hii. Unaweza tukakuunganisha na huduma inayoitwa sim banking, utaweza kuhamisha pesa zako kutoka kwenye account kwenda kwenye account za benki nyingine, kwenda kwenye mitandao ya simu. Utaweza kutumia kadi hii kuweza kulipa bili mbalimbali, aidha mtandaoni au kwa kutumia sim banking. Utaweza kutumia kadi hii kwenda kwa wakala wa benki ya CRDB kuweza kuchukua pesa zako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapata faida mara mbili, kwamba moja, unatambulika kama wewe ni mwanachama halali kabisa wa klabu ya Yanga, lakini mbili, unaweza kuendelea na shughuli zako za kifedha kwa kutumia kadi yako hiyo hiyo, kwa kutumia rangi yako hiyo hiyo ambayo wewe unaipenda. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana wananchi wote, sio tu walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini nchi nzima, kutembelea matawi yetu ya benki ya CRDB. Ukifika kwenye tawi ya benki ya CRDB, unasema mimi ninahitaji, kama hauna account, sema naomba nifungue account ya Yanga. Kama una account tayari, sema mimi nina account tayari, nahitaji tu nipate kadi ya wanachama na niweze kulipia michango yangu. Na namna ya kulipia ni rahisi tu. Unafahamu kama unatakiwa uchangie shilingi 2,200 kama ada ya wanachama.
Ukiangalia kwa mwaka mzima ni kama 24,000, na pia kadi utaipata kwa gharama ya shilingi 5,000. Kwa hiyo ukiwa na 29,000 unaweza ukapata kadi yako, lakini ukawa umechangia michango ya mwaka mzima. Utapata wapi service hii kama sio benki ya CRDB? Lakini jambo la mwisho kabisa, najua nitasema mwisho, ukiwa na kadi, ukipata wanachama kupitia benki ya CRDB, unaweza ukapata bima ya maisha, tunaita cover assurance. Bima hii ya maisha ikitokea umepata changamoto ya kuitwa mbele za haki, unaweza ukapata, au familia yako itaweza kuchangiwa mpaka shilingi milioni 4. Tunajua misiba inatokea, naanza kuchangishana, mnahangaika bwana wale. Watu wanapata shida, wanaanza kuchangishana, tunafanyaje, tunasafirisha vipi? Kama wewe umekuwa mwanachama kupitia benki ya CRDB na unayo kadi yako ya wanachama kupitia benki ya CRDB, familia yako haitapata shida. Mpaka shilingi milioni 4 bima ya maisha, tunaweza msiba wako utaendeshwa vizuri, au msiba wa mwenzi wako utaendeshwa bila kuwa na changamoto. Niwakaribisheni sana benki ya CRDB, lakini pia niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana bwana ndugu yangu. CRDB imeonyesha kwa vitendo tunavyosema kufa kufaana, maana yake ndio hii sasa. Ukiwa na kadi hiyo ya CRDB benki ya Yanga unapata hiyo bima ya maisha, na amesema inakwenda mpaka milioni 4. Yaani ukikata moto leo hakuna daftari ya rambirambi itakalopita, kwa sababu tayari una kadi ya CRDB. Na ukikata moto leo hii maana yake umekufa. Alafu kufaana ndio hiyo ndugu zako na jamaa wanaoenda kuokota. Mungu awajalie muwe wenye kadi ili mfe ndugu zenu tuweze kuokota. Mnasemaje waandishi? Mmegoma? Haya, sawa. Basi tumewasikiliza baadhi ya wadhamini ambao tuko nao kwenye wiki ya wananchi, na sio hao tu ndugu zangu waandishi wa habari. Kabla sijawapa habari mbili kubwa za mwisho, naomba niwataje wadhamini wengine ambao hawajafanikiwa kufika hapa leo, lakini tuko nao kwenye wiki ya wananchi. Tunao benki ya Equity Bank ambayo na yenyewe imetia kibunda kushiriki na Yanga kwenye wiki ya wananchi, lakini pia tunao benki ya NBC ambayo na yenyewe imetia kibunda kuhakikisha inadhamini tamasha kubwa la kimpira Afrika Mashariki na Kati. Na tunao pia wenzetu wa TPA, Tanzania Port Authority, TPA, na wenyewe tunashirikiana nao kwenda kwenye wiki ya wananchi. Jumla mpaka sasa hivi tuna wadhamini 9 on board ambao wamethibitisha kushirikiana na Yanga kwenye wiki ya wananchi. Tunaye SportPesa, tunaye GSM, tunaye GSM Foundation, tunao GSM Beverage, tunao CRDB Bank, tunao Tanzania Commercial Bank TCB, tunao Equity Bank, tunao NBC, na mwisho tunao TPA. Milango bado haijafungwa. Kama una taasisi unataka kushirikiana na Yanga, karibu, milango iko wazi, na ndiyo wiki inaanza sasa. Wiki ya shamra kuelekea kilele cha Yanga Day ndio inaanza rasmi leo. Yako mambo mawili ya mwisho ambayo ni muhimu nikawaeleza ndugu zangu waandishi wa habari, na kama ulizima maiki muda ambako wanaongea wadhamini, hii itakupita. Swali kubwa ambalo wana Yanga sasa hivi wanajiuliza ni kuhusu jezi mpya za msimu. Lini Yanga mnakwenda kutambulisha jezi mpya za msimu? Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, ndani ya siku mbili hizi, yani kuanzia leo Jumatatu na kesho Jumanne, jezi ya msimu ujao ya Young Africans zitakwenda kuonekana. Ndani ya siku mbili hizi. Tunashindwa kusema exact kwa sababu kuna surprise tunataka tuzifanye, lakini jueni tu kwamba ndani ya siku hizi mbili uzi mpya wa Young African Sports Club utakuwa umeshajulikana. Kwa hiyo wale ambao mnataka kununua, andaeni vibunda kabisa. Ndani ya siku hizi mbili tunakwenda kuintroduce jezi bora ya muda wote, ambayo safari hii tumechukua designer kutoka Ufaransa. Ili jambo nalisitiza kila muda. Tumechukua designer kutoka Paris, Ufaransa. Hizi alizotupa hizi ndugu zangu mnazoziona hizi ni jezi tu za training. Ni training kit. Sasa kama training kit imenyooka namna hii,
mpaka leo bado watu mnaijadili, na wahakikishia jezi yetu ya msimu itakuwa jezi bomba kweli kweli, na ndio maana utambulisho wake, uzinduzi wake utakuwa ni wa kipekee na wa kitofauti. Lakini nimewapa leo taarifa kwamba ndani ya siku mbili, maana ya leo Jumatatu inshallah na kesho Jumanne, hazitamalizika siku hizi mbili, jezi ya Young Africans zitakuwa imeshafanyaje, imeshajulikana. Jambo la pili ambalo ni jambo la msingi sana, ndugu zangu waandishi wa habari na wana Yanga wote, leo usiku majira ya saa 5 hapa makao makuu ya klabu tutampokea mshambuliaji bora wa muda wote barani Afrika, Pira Shalulile. Leo saa 5 tutampokea. Maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Yanga wamtambulisha hivi, mara sijui mchezaji hivi, mara sijui hivi. Nimeona pia kuna kikundi cha wahuni kimetengeneza picha, sijui Pita katambulisho Kuwaiti, sijui katambulishwa Qatar. Yote ni kiwango cha watu kuto kuamini kwamba kweli Pira Shalulile atacheza Yanga msimu ujao. Nafahamu maumivu mnayoyapitia. Nafahamu jinsi mnavyofunga macho mkiwaza mabeki wenu, alafu mkimfikiria Pita Shalulile mnatamani hii habari iwe ndoto tu, huyu bwana asitue nchi hii. Na waomba wanayanga wenye nafasi, leo usiku tuijaze makao makuu hapa tukimpokea Pira Shalulile, ajue amekuja kwenye timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kuanzia saa 3 usiku naomba wanayanga tuwe tumefurika hapa tukiwa tunampokea Pira Shalulile kutokea njia hii, aone kabisa na kwenda headquarters, mahala ambako historia ya mpira imelala. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia saa 3 mje hapa, ikifika 4:30 nafunga mlango. Hatuwezi kuwa tunamleta the greatest of all time kwenye upande wa kushambulia alafu kuwe kuna movement za watu. Pira Shalulile, naona kama Kaino una mashaka. He is the GOAT, greatest of all time kwenye upande wa washambuliaji. Hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika Afrika kama Pita Shalulile. Hajawahi. Imechezwa Champions League, imechezwa Confederation, hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika, package iliyojitosheleza kama Pita Shalulile. Na huyo mchezaji ni mali ya klabu ya Yanga. Na leo usiku atakuwa makao makuu hapa kuwasalimia wanayanga na kuzungumza nao. Shughuli ikiisha hiyo nitawaambia kwa nini matukio ya Yanga msimu yameenda usiku tu. Saa 5 tu usiku. Tuna jambo letu pia kwenye hiyo saa 5 usiku. Yaani mwaka huu tumejipanga kivyo vyote vile. Tumejiandaa. Kwa saa 5 usiku, waandishi mwisho saa ngapi tumesema? 4:30 nitafunga mlango. Tunazuia movement zote. Wanayanga watakuwa wameshafika, wameshafurika hapa. Tunakwenda kumpokea Pita Shalulile. Nyie andaeni maswali, yeye atakuja kuyajibu. Si ndio Maana swali leo la kwanza, imekuwaje umechagua Yanga? Najua mnalo. Hilo mnalo, imekuwaje umechagua kama mnashangaa hivi. Yaani wewe imekuwaje Pita umekuja Yanga? Yaani hamuamini. Anakuja saa 5 na kitu hiki. Atakaa mnyama Pira Shalulile saa 5 kwa mara ya kwanza mtamuona hapa. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi, tuje tumpokee the greatest of all time, Pira Shalulile mnyama shashamani. Simalize maneno mimi. Kuna maswali? Lete maswali bana. Asante sana. Tunacheza na timu gani? Hii habari nitunzie. Kesho nitaitangaza. Acha leo tumalize kwanza hizi habari hizi za wadhamini, tumalize na habari ya Pira Shalulile. Kesho nitakuja kuwaambia, si mtakuja airport la tukio tunaondoka maana tunasafiri saa 4, maana yake by saa 2:00 mwe mshafika pale. Kesho nitawaambia timu ambayo tutacheza nayo. Ilikuwa ngumu ndugu yangu. Ilikuwa ngumu kupata timu yenye ujasiri wa kukubali kucheza na Yanga kipindi hiki. Ilikuwa ngumu sana, lakini hawa tumeweza kuwaconvince kwamba ni mechi tu ya kirafiki. Hakutakuwa na purukushani yoyote. Sio nyewe na mechi tunajiandaa nazo, kwa hiyo itakuwa ni kawaida. Na mpaka wametuuliza mnapanga lineup ipi? Mtaenda na kina Mujage au mtakuja na kina Zokwan? Tukamwambia hayo ni mambo ya kocha. Ila nyie njooni, it's just friendly tu. Sababu unajua hivi tunafanya za kirafiki, mtu kala 7,
pia sio habari ambayo watu wengi wanaipokea vizuri. Kwa hiyo tumewaomba kwamba ni friendly game, ni mechi ambayo Yanga tutacheza kirafiki tu, lengo ni wana Yanga waone timu yao. Kwa hiyo kwenye kuona timu yao, kwa sababu naongea Kiswahili si hawasikii, watakutana na vitu vyote kwa pamoja. Kwenye Yanga kuona timu yao na timu kwa pamoja hapo hapo. Swali la pili, karibu Zai. Yeah. Hatujamaliza usajili ndugu yangu Zai, usajili bado kabisa. Na kwa taarifa ambayo jana ameizungumza pia rais wa klabu, maana yake usajili bado yani bado. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tumeshafunga, lakini bado usajili haujakamilika. Msimu nimejitahidi sana kama mmegundua sana. Friji langu linatunza kidogo vitu. Kwa hiyo nataka Mwenyezi Mungu anijalie pia hapa mwisho panapoogopesha nisiseme lolote. Tumeshamshusha Fred Ngoma, na huyu Ngoma huyu tumewaambia huyu ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sio kama mnaelewa vizuri. Ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sasa inabidi uwe mtu unayejua mpira, shirikisha labda wakubwa waliokutangulia kuona jua, watakueleza maana ya kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu anakuwa kwaje. Ndio kuna vitu ukiambiwa inawezekana umri bado. Tafuta kama mna wazee bado, mna baba wakubwa nyumbani, waulizeni hilo swali. Ukisikia kiungo wa chini uwezo wa juu, maana yake nini? Atakutaarifu kwa ufasaha. Huyo ndio Fred Ngoma. Fred Ngoma yuko tayari hapa na train na timu. Na kesho atakuwa kwenye safari kuelekea Ushirombo. Kwa hiyo wana Ushirombo watapata nafasi ya kumuona Fred Ngoma akitrain kwa mara ya kwanza mbele ya macho yao. Kwa hiyo usajili bado. Na usajili bado maana yake sio kwamba tutachukua muda mrefu hapa. Tunataka Mungu atujalie heri na uzima. Tarehe 12 Yanga yote iwe tayari. Ndio mipango yetu. Mungu atujalie heri na uzima. Tarehe 12 Yanga yote iwe tayari. Hao wapya wote, wa zamani wote tuwe tayari kwa ajili ya kufungua msimu. Ndio jambo, karibu. Kwanza unajua faida kubwa ambayo tunaipata sasa hivi timu za Tanzania. Na sijui kama waandishi mmefanya research kujua hili jambo. Most of the players ambao tunawasajili wa kimataifa, timu zote, most of them tunawatoa kwenye pre-season wakiwa kwenye timu zao. Sababu sisi ligi ilichelewa kuisha. Ule muda ambao sisi tunatwanga huku, timu zilikuwa ziko off season. Kwa hiyo timu nyingi zimerudi kwenye maandalizi ya msimu. Kwa hiyo sasa hivi ukinegotiate na mtu kimchukua mchezaji, haumchukui mchezaji mwenye kitambi kwamba katoka holiday. Tayari ameshaanza maandalizi na timu yake, wewe unakuja kwa mfano kuna huyo ninakwambia mmoja huyo yupo tu. Tumempa mechi zetu 5 za kwanza. Yeye anafanya hivi tu. Huyo ana train kwa kompyuta huyo. Sio mzawa. Ana train kwa kompyuta. Alafu wewe swali lako tushafunga usajili wa wazawa. Tushafunga dirisha la usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa taarifa niliyopewa tushafunga. Ndani tumemaliza. Sasa hivi tunachukua watu wa nje kuja. Swali lenu la pili, mbona idadi kama inazidi hivi? Wa kwenu? Tulieni. Sisi tutachukua afuta jinsi ya kuwatumia. Tulieni. Lakini bado na kimahesabu, nataka niwaambie kimahesabu naona bado wawili. Mwanzo ulikuwa bado mmoja, lakini kimahesabu naona kama bado wawili. Jambo liendelee. Tushasema sisi msimu ujao hatucheki na kima. Yaani huwezi kuambia watu mwakani tena afu ukaja kwa sura tu ya kucheki. Hatucheki na kima. Kwa hiyo tutasajili watu ambao na wenyewe mlengo ni huo. Tap kamba. Yaani hakuna maelezo mengi.
Tunasajili watu ambao na wao hawatacheka rakima. Yaani tap chuma. Ama kipa kudaka maputo hao. Tutakutana. Wewe una swali bwana. Alafu wewe heshimu mkutano wa waandishi wa habari bwana. Wewe sio mwandishi bwana. Acha waandishi waulize maswali yao bwana. Twende. Wewe aulize kwanza huko. Wadhamini. Kwanza nikwambie ndugu yangu, cha kwanza wadhamini wote wapo. Asikwambie mtu kwamba kwenye mpira hakuna wadhamini. Wadhamini wapo, ila nyie mnajiweka vipi kushawishi hawa wadhamini kuja, ndio issue ya msingi. Yaani sisi Yanga tumejitengenezea daraja ambalo kila taasisi inatamani kushirikiana na sisi. Kwa hiyo hata wakiwa 10 wanafanya shughuli moja, as long as inayowakutanisha ni Yanga, wako na furaha. Imagine wewe ni kiongozi wa benki fulani. Imagine. Alafu umekaa asubuhi, mtu uliye negotiate naye akutangazie biashara zako, unamkuta kwenye vichaka anafanya mkutano. Yaani kwanza wanawasha moto kufukuza nyoka, alafu ndo wafungue mkutano. Wewe ndio mkurugenzi, director wa benki. Unataka hao watu ushirikiane nao. Inakuuma kiasi gani? Alafu hujakaa sawa kiongozi mwingine ambaye yeye anaendesha timu Instagram na yeye anafanya mkutano wake, anatangaza. Wewe kama mdhamini unajisikia unajisikiaje? Ndio maana ikitokea fursa ya Yanga wako tayari kufanya biashara, kila mtu anakimbilia, kwa sababu anajua pale Yanga kuna rais engineer, kuna makamu wa rais, alafu kuna kamati tendaji, kuna CEO, unashuka unamkuta msemaji wa timu. Yaani vitu vimenyooka hivi. Yanga wanafanya mkutano, unakaa kwenye TV, mzazi hata remote unaiacha kwenye kiti, huna wasiwasi kwamba paza kutokea vurugu au pakazungumzwa mambo ya ajabu. For the first time jana Azam mashahidi hao wamefanya mkutano, makameramani, maproducer wanakunywa maji na juisi, hawana wasiwasi. Lakini kuna timu nyingine mikutano ikifanyika, kameramani switch ya kuzimia kamera iko hapa, anything can happen, tap, matangazo yamekata. Wao unakuwa uelewi watu wameenda kula na kukumbe matangazo yamekatwa. Hawa wana siri sana. Nyie jana mmekuja mmeenjoy, kila hatua mmepitishwa safi, mnaona wagombea wanachagua wasimamizi wao, kura zinahesabiwa kwa haki, kila mtu kapata matokeo yake, walioshinda wameshangilia, walioshindwa wamesema tumekubali matokeo, tunakwenda kuijenga Yanga yetu. Wewe unapata wapi Afrika hiyo timu kama Yanga kwenye standard hizo? Kwa hiyo ukishako wewe ni bosi, una kampuni yako, timu kama hii iko na jambo lake, unaenda tu. Ndio maana nikasema inahitaji taasisi imara, taasisi makini kuichagua Yanga. Kiwa taasisi yako tu ieleweke, utaweka hela sehemu yote. Ndio kama hivyo sasa. Mambo yanakuwa hayaeleweki. Yaani wewe umeweka hela yako, alafu hela yako hujui kwamba hela hii inakuliwa na nani. Ana hela huyu mwenye Instagram, ana hela mwenye vichaka. Yaani unakuwa uelewi. Umebageni na nani? Who is in charge? Nani ni wa kumuuliza jambo lilikuwa halieni? Unakuwa hujui. Huyu anatembea na katiba, huyu anatembea na katiba yake. Yaani you don't know nani ni anaulizwa akitokea mdhamini jambo lako halijaenda. Lakini ukija Yanga unajua kama jambo langu halijaenda, nenda kwa CEO. CEO nimeshindwa, nitaenda kwa extra watanielezea. Kwa hiyo standard jambo Yanga tumetengeneza inavutia wadhamini wengi kuja kushirikiana na sisi, na tunawakaribisha wengi zaidi, kwa sababu hapa ndio mahala pekee ambako unapata kazi. Imagine leo wadhamini wamekuja hapa, waandishi wote mmetulia, mmewasikiliza, wameongea mambo yao. Tintajie timu nyingine ambayo inaweza kumpa mdhamini platform ya press kama hivi akazungumza. Kwanza anayeendesha press ni nani? Ndio swali la kwanza. Anayemwalika mdhamini ni nani? Na mtumie fursa hii niseme hapa kama mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Hii ni muhimu nikalisema. Maana limetokea hapa. Tafadhali wadogo zangu mlipata nafasi ya kuwa kwenye idara za habari mbalimbali. Fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Haiwezekani mwenyekiti wa klabu anazungumza, vijana wa habari wote hampo. Hii haikubaliki.
haikubaliki. Fanyeni kazi, acheni uchawa. Nyie mmeajiriwa na hizi taasisi, tumikieni taasisi, msitumikie watu. Haiwezekani na haingia akilini Engineer Hersi awe anafanya mkutano alafu msemaji wa timu watu wangu wa digital hawapo. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa wasemaji, cheo kinaruhusu kuongea hili jambo, nitawafuatilia. Acheni uchawa kwenye kazi. Kama mtu anaongea, mpeni platform record. Na mwisho, kama mwenyekiti, page yangu ina followers 4.6 million. Kama kuna mtu anafanya mkutano anakosa coverage, anitumie material, nitapandisha mimi kama mwenyekiti wa wasemaji. Kama kuna mtu anataka kufanya mkutano unahusu mpira, sitaki mtu anyanyaswe, nitumie mimi picha zako nitapandisha kwenye page yangu, nitaelezea vizuri kwamba fulani anafanya mkutano, maelezo ni haya. Ndio maana nimeweka kama mwenyekiti wa wasemaji. This is very sensitive part ambayo inanihusu. Maana jana kwenye grupu nimeona maswali mengi, nikasema nitaizungumza kama kiongozi wao. Nitawafuatilia. Acheni uchawa, fanyeni kazi kwa ajili ya taasisi, sio kwa ajili ya watu. Kama watu wanagombana, wewe ripoti kote. Wewe jukumu lako sio kuchagua nipo sahihi, wewe ripoti kote, ripoti huyu, ripoti huyu. Nasisitiza, nitawafuatilia vijana. Badilikeni. Swala la mwisho kama lipo, kombe liloibiwa. Kombe halijapatikana bado. Kombe halijapatikana bado, na nisizungumze mengi. Ili kombe itarudi. Litarudi na uhakika. Kombe itarudi. Litarudi ili kombe. Msiwe na wasiwasi. Karibu. Kombe limeibiwa kwenye paredi. Hatujui sasa. Lakini limeibiwa kwenye paredi. Nisikilize mimi, kwenye paredi. Ngao yetu ya jamii imeenda. Ndio nasema ngao yetu ya jamii imeenda. Lakini jana usiku baada taarifa ile, wazee wangu wa Yanga wameniambia kombe itarudi hivi karibuni. Mamlaka gani? Yaani Yanga kombe itarudi dada. Sisi Yanga wenyewe ni mamlaka tosha hapa. Kombe tushalishinda uwanjani, litarudi tu. Manta hofu. Ni jambo la muda, kombe litarudi hapa. Kama lilichukuliwa usiku, itarudi asubuhi hapa. Kombe wote mnaliona. Sio na mashaka. Hii Yanga Afrika hii. Kwa namna ambavyo tunawasikia mnazungumza na mpaka sasa ndio umeweka kuelekea mwakani tena hiyo. Inaashiria kwamba sio imani ya dadi tu, bali ni imani nyingine ya msingi. Hivi ambacho tunapo imani usajili tunafanya kuunganisha na wenzenu ama namna ambavyo migogoro inaendelea kutokea. Sasa mambo ya watu wengine sisi hayatuhusu. Sisi cha kwanza ambacho ndio siri ya mafanikio ya klabu hii. Jana pale mmeona kwa picha rahisi. Sehemu yoyote kwenye utulivu, kwenye watu wanao focus na jambo moja, Mwenyezi Mungu naye anaweka baraka zake hapo hapo. Kwa sisi kusema mwakani tena, tumemaanisha umoja, upendo na ushirikiano ambao wanayanga tuko nao, kuwasapoti viongozi wetu. Hiyo tunaamini hayuko mwanadamu anayeweza kushindana nayo. Tukishakuwa wamoja, alafu viongozi wakaenda kutuletea timu imara, wakasajili timu imara, very strong team kama ambayo Yanga tuko nayo msimu huu, tunaamini tena hayuko mtu akutuzuia tukiwa wamoja na timu yetu yenye nguvu kupata mafanikio. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kufungua msimu, tukianzia kwenye hii mechi ya Yanga Day, wana Yanga watakao kuja, na siku hiyo tutakuwa tuna matukio mengi ambayo tunataka ya engage mashabiki na wachezaji wao, tupate ile connection ya pamoja ya kufungua msimu. Kwa sababu ukifuatilia kwenye matamasha haya tunakwenda wengi, tunajaa. Alafu mechi za ligi zikianza watu kama wanarudigi nyuma hivi. Kwa hiyo tunataka safari hii tuwe na connection from the kick off ya Yanga Day
kwa kuna bondi ya mashabiki na wachezaji kutokea pale kwenda kwenye msimu. Kwa sisi kusema mwakani tena tulimaanisha na hatukutania. Mwakani tena, na ni kweli mwakani tena tunamaanisha kwenye hilo. Hapana, tulipata hayo maombi ya kushiriki michuano ya Kagame, na kwa sababu ya ratiba ambayo tulikuwa nayo tukawajibu wenzetu wa Sekafa kwamba kwa mwaka huu hatutaweza kushiriki. Tunafahamu namna ambavyo mashindano yalionekana kama kukosa moja ya timu yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati. Tumepokea message nyingi za Wanyarwanda ambao wamesema wao itabidi wasafiri waje kwenye Yanga Day waione Yanga. Wamemaliza tournament kule, lakini yani ile enjoyment ya kuiona timu yenye mvuto, timu bora wameikosa. Kwa mashindano yamekwenda vizuri, fanyika vizuri, tumeyafuatilia mashindano, lakini kilio kule kimekuwa kwamba kuna timu moja hapa ambayo yenyewe ndio inaleta mvuto East Africa, haijakuwepo. Kwa hiyo ratiba ndio zitufanya tusishiriki Sekafa, wala hakuna kitu kingine, ni ratiba tu. Kwa hiyo sijui kwani imekuwaje, umetoka wote tayari? Nimeona Singida ameenda, Simba, KVZ kutoka Zanzibar. Hayo timu zimeenda Tanzania. Kwani washatoka wote? Wote? Kweli bana, danganya au kweli? Wote wametolewa? Wote? Timu ya wanawake hapo nitakuja, lakini kwanza juzi niliongea kauli hapa na ninairudia tena. Timu ambayo tumeijenga Yanga haina tena mtu itakayomuhofia kwenye CAF Champions League. Na nikasema kwa sababu tu kule Al Ahly hayupo, tunakwenda kule tukitafuta namna gani ya kudominate Afrika pia next season. Timu tuliyoijenga ni timu ambayo haimuhofii timu yoyote huko tunapokwenda kwenye Champions League. Ratiba inapangwa Alhamis hatua ya awali. Sio kama mmesikia. Alhamis hatua ya awali inapangwa. Sisi tuko radhi kucheza na timu yoyote kwa wakati huu ije mbele kuanzia kwenye hatua hiyo ya awali. Malengo yetu ni kufanya vizuri zaidi kwenye CAF Champions League next season. Ndio maana usajili huu Ghalib Said Mohamed ni kama alifungua hivi kabati lake lenye hela, akawa anamwaga mahela. Huyu nani mpe? Huyu nani mpe? Lengo ni kuhakikisha furaha. Unajua jana ameongea kitu pale rais wa timu, sio kama mlizingatia. Mwaka jana Yanga tunaiangalia Yanga yetu, tunaionea huruma. Yaani wewe mshabiki wa Yanga unaiangalia Yanga yako unaionea huruma. Unaomba Mungu eti mpira tu uishe, timu yako ikapumzike. Timu imechoka, watu wamepambana sana. Unaionea huruma timu yako, yani Yanga yangu tu mechi ishe kapumzike. Sasa ile hali haitukuta wana Yanga peke yetu, mpaka bosi wetu GSM ilimkuta. Kwa akasema msimu huu atatumia fedha kadri inavyowezekana kutumiwa fedha, ajenge timu ambayo mwamuzi akinyoosha dakika za nyongeza 5 tunamlaumu kaongeza chache. Tunataka dakika ziwe nyingi, Yanga kila muda mtu, yani kicheza leo kesho tena utaani kuiona Yanga. Kishukuru tena, yani kama ni series hivi ya Korea, reisha hii kesho unakuwa excited kusubiri nyingine. Ndio Yanga ambayo tumetengeneza. Kwa timu ya wanawake, jana ametoa ahadi yake pale president wa Yanga. Na amekiri kwamba uwekezaji umekuwa mdogo kwenye timu ya wanawake. Na hiyo ndio sababu pekee inayofanya tumeshindwa kudominate mpira wa wanawake. Na akasema tayari uongozi mpya unakuja kumsaidia. Watakuwa na kikao chao cha kwanza cha kupanga mipango na kugawana majukumu.
Tunaamini msimu ujao tunakwenda ni nguvu kidogo tu ndugu yangu, nguvu kidogo tu. Sisi tunatawala mpira kwa sababu sasa ukiangalia tumetawala kwenye upande wa senior team. Tukahamishia nguvu kwenye program za vijana. Unaanza kufeel sasa hivi Yanga dominance yake kwenye mpira wa vijana. Tuna kombe la under 13, tumechukua under 17, under 20 tumefungwa finali na Azam. Yaani hiyo under 20 tulipoteza kombe, tumefungwa finali for the first time. Tulikuwa tunaishaga hatua ya makundi miaka yote. Season hii tumefungwa finali na Azam. Maana yake kuna progress kubwa kwenye soka la vijana. Kwa hiyo tukimaliza senior team vijana tunaingia kwa kina mama sasa. Tutadominate mpira katika nyanja zote kuhakikisha brand ya Young Africans inakuwa juu na inakuwa namba 1. Ndugu zangu, haya karibu. Mwaka huu rais wa timu kashasema malengo ni kufika robo finali. Hiyo ndio primary target ambayo tumeiset. Ndio malengo ambayo tumejiwekea, lakini hayatulimit sisi kwenda mbali. Malengo ni kufika robo finali, lakini hayatubani. Kama kufika robo finali sasa Yanga fungweni, mshafanikiwa. Malengo yetu ni kusogea mbele zaidi, inshallah tufanikiwe zaidi. Lakini kwanza tumeweka target ya quarter final. Kwa haya machaji zangu nawashukuru sana na niwakaribishe baadaye sasa mkija na nyie kumpokea pira Sharuli.